has been duly elected as the member of National Assembly for Kibra Constituency. Imran Ndiye. Kauli kuwa Kibra ni chumba cha malazi cha baba, yani bedroom, inakubalika kwa sasa. Imran Okoth akiwa amewalambisha sakafuni wawaniaji 23 katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra, na kuzoa takriban kura 24,636 na kumfunga bao pinzani wake wa karibu McDonald Mariga, ambaye pia alipiga mikiki mikiki hadi kura 11,230. Eliud Owalo wa chama cha ANC akipokezwa nambari ya tatu na wapiga kura kwa kura 5,275 pekee. Hii ilikuwa ni mashindano, na mashindano bila washindani wengine si mashindano. Mimi nataka kuambia haikuwa tupate kuwa na chuki baina yetu, lakini hii itulete pamoja kama wanakibra. Sisi bedroom sasa imefungwa. Tumechukua kifunguo ya bedroom tunapelekea Mama Aida. Aida kae naye mpaka siku ile tamaliza. Ya mwisho tunangoja BBI itoke. Uchaguzi ambao ulishuhudia idadi ndogo ya wapiga kura ya 35%, na kulingana na wadadisi wa kisiasa, uchaguzi huo ilitumika kama uzani wa kisiasa kati ya naibu wa rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Ruto alionekana kutumia mchezaji Mariga kama kupenyeza katika ngome ambayo inaaminika kuwa ya Raila. Naibu wa rais kupitia kwa ukurasa wake wa Twitter kimpongeza Imran kwa kuibuka mshindi, ila kuelezea kauli yake kuhusiana na uchaguzi huo. Mariga, ambaye hakuwa mpiga kura katika uchaguzi wa Kibra, alipata pigo la ushindi Alhamisi saa 5 na kusalimu amri. Mariga akampigia Imran kumpongeza kabla ya matokeo kutangazwa rasmi. This is a beginning that we are going to be together. We are going to unite as Nairobian, and we are going to work together for the sake of reclaiming Nairobi and have the proper leadership of the city. Uchaguzi ambao pia ulishuhudia vurugu za hapa na pale, wengine wakijeruhiwa kwa tuhuma za kuwalipa wapiga kura. Kikundi cha mrengo wa Jubilee wakipata shida kupenya Kibra, huku aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Halwale akipata tabu na kuamua lisilobudi hubidi, na mawe yakawa ndio tegemeo la kujikinga. Eneo bunge la Kibra ilibaki wazi kufuatia kifo cha mbunge wao Ken Okoth Julai mwaka huu. Sangre K24 Weekendi.